Mpenzi mtazamaji, nakukaribisha sana katika ukumbi huu wa Study Room KE. Hapa ndipo tunakupakulia mengi na kuhakikisha kwamba tumerahisisha yale ambayo kwako umekuwa ukiyaona kwamba ni magumu. Leo tunataka kuingia katika sehemu ya sarufi, na ndani ya sarufi tuweze kuingilia na kuzungumzia kuhusu viambishi maalum. Ndani ya viambishi maalum tunazama hadi katika matumizi ya karibu. Hakikisha kwamba umeweza kusubscribe kama hujasubscribe, na uweze pia kubonyeza ishara ya kengele iliyopo hapo kando, ili kila tunapopakua video yoyote ile uweze kupata taarifa kamili. Ni mimi mwelekezi wako Otieno Mjomba. Karibu turejelee matumizi ya karibu. Kumbuka kwamba kazi hii ya matumizi ya karibu imeweza kufadhiliwa na washirika wetu ambao hapa tunarejelea Nike Marketing and Communication, shirika ambalo linashughulikia sana masuala ya public relations and communications, wale ambao wanashughulikia pia marketing and events, na pia wanashughulikia mentoring and training. Ikiwa unahitaji taarifa zozote zaidi kuhusu kampuni hii, basi ingia kwenye mitandao yao ya kijamii, kama ni kwenye Twitter, Instagram, Facebook au LinkedIn. Pia wasiliana na Fumbua Educational Publishers Matbaa, ambayo inajulikana kwa kuchapisha vitabu ambavyo vinatetemesha nchi. Vitabu, mifano ya vitabu vyao, kuna Fumbua la Insha, kuna Fumbua la Msamiati, kuna Discovery Science na vitabu mbalimbali. Zama ndani, ingia katika duka lolote lile la book, la kuuza vitabu, ili upate taarifa kamili. Ununua nakala zako ili mtoto wako aweze kunufaika zaidi. Na ikiwa wewe ni mwanafunzi, hakikisha kwamba umepokea nakala za vitabu ambavyo tunajaribu kuzungumzia hapa, maanake vitakufaa zaidi. Tunapozungumzia basi matumizi ya karibu kwa njia moja au nyingine, watu wamejikuta wakitumia neno hili. Lakini kabla kwanza, nina swali. Hebu pale kwenye chat tujadiliane zaidi, tuelewe. Karibu ni aina gani ya neno? Karibu ni aina gani ya neno? Je, ni nomino, kivumishi, kitenzi, kielezi, kiwakilishi, kihusishi, kihisishi au kiunganishi? Toa maoni kwenye sehemu ya chat ili tuweze kujadiliana zaidi na kutoa taka kwenye masikio ya wengi. Basi tunataka kuzungumzia kuhusu matumizi ya kwanza ya karibu, ambapo tunarejelea masafa, umbali au kitaifa. Hapa tunaangalia umbali uliopo kati ya vitu viwili. Tunaenda kwa mfano, tunaenda karibu na pwani ya Afrika Mashariki. Ama kunaposema alipoenda karibu na rais wa taifa letu, alifurushwa na kufukuzwa mbali. Hapa tunajaribu alipokaribia, umbali ule ambao tunazungumzia. Tulifika karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania, umbali uliopo, tunajaribu kudhihirisha umbali. Hivyo basi, matumizi ya kwanza ni kuonesha masafa, umbali au kitaifa. Matumizi ya pili ya neno karibu ni matumizi ambayo tulianza nayo nilipowaambia karibuni tena, ama karibuni, ama ninawakaribisha. Basi karibu pia hutumika kuonesha makaribisho, na hapa tunarejelea mfano unapoambia mtu karibu kwangu tafadhali, au una mwingine amewapata mkilo, naambia karibu tule. Au wewe hutaki kula, ama wewe ushakula, unamwandalia meza, unamwambia karibu, ushamwekea wali kwenye meza, karibu ule wali. Pia mfano mwingine unaweza kuwa, niliudhika sana alipokosa kusema karibu kwa mgeni. Kwa hivyo karibu ya kuonesha makaribisho mara nyingi tunatumia sana katika mazungumzo yetu. Zaidi ya makaribisho, tuna matumizi mengine ya karibu, ambapo hapa tunarejelea karibu ya kuonyesha idadi. Hapa pia tunaweza kusema ni karibu ya kuonyesha
kiasi au karibu ya kukadiria. Na mfano unasema kwamba Kenya imetumia karibu shilingi trilioni moja kujenga barabara. Yaani huenda imebakia kidogo kufika trilioni moja, lakini zinakaribia trilioni moja. Unaweza kusema kwamba mfano Jen amekula chapati karibu tisa leo. Yaani zinakaribia tisa. Ama huenda ni tisa ama zinakaribia tisa. Au aligani karibu mashairi yote kwa sekunde nne. Ulitarajia kwamba huenda angekuwa na tatizo kugani mashairi, lakini umepata kwamba amekaribia hata kufika mwisho. Kwa hivyo hapo ni karibu ya kukadiria, karibu ya idadi, au wengine wanasema karibu ya kiasi. Pia kuna matumizi ya karibu ambayo inaonyesha wakati. Matumizi haya mara nyingi hayajaweza kuzingatiwa sana na watu wengi, na hivyo basi ni vyema tuzidi kutoa taka masikioni. Matumizi ya karibu ya kuonyesha wakati. Kwa mfano, zimesalia karibu dakika mbili zitimu saa nane kamili. Au unaposema tuna karibu majuma mawili kabla ya kufanya uchaguzi, au hata mtihani utatangazwa baada ya karibu wiki mbili ya kusaishwa kwa insha. Hapo karibu moja kwa moja imetumika kuonesha wakati. Na mwisho zaidi, mwisho kabisa, tunaporejelea matumizi ya karibu, kuna hii ambayo inatumika sana ya nusura. Karibu ya kuonesha nusura. Hapa inamaanisha kwamba huenda palibakia kidogo tu kitu fulani, jambo fulani kuweza kufanyika ama kukosa kufanyika. Mfano katika sentence ukisema alipigwa karibu aage dunia, inamaanisha kipigo alichokipokea kilikuwa kimemwacha hoi, hali yake ilikuwa huenda ni mbaya zaidi. Kama siku okolewa na polisi ama kuweza kupelekwa hospitalini, basi angekuwa maiti. Pia unaweza kusema mfano wa Chelsea karibu ishinde taji kuu. Najua hapo nitakuwa nimegusa mioyo ya watu wengi. Ila kama timu yako haijatajwa, unaweza kuweka timu yako hapo ikatangulia sehemu ya Chelsea, alafu kaendeleza. Inaweza kuwa kwamba ni Arsenal karibu ishinde taji kuu, au Liverpool karibu ishinde taji kuu, au Man City karibu ishinde taji kuu, au hata Manchester United karibu ishinde taji kuu. Pia mfano mwingine unaweza kuwa aligombezwa na mama yake karibu azabwe kofi. Yaani ilibakia kidogo sana aweze kuzabwa kofi. Hasira zilizoonekana kwenye uso wa mama. Mama alikuwa amegadhabika zaidi kiasi cha kwamba kama si jambo fulani kufanyika, konde lingemfuata. Hapo tunaonesha nusura. Hivyo basi, penzi mtazamaji, na kuomba uweze kuzama zaidi katika matumizi ya karibu, uweze kutoka na maswali mbalimbali, jaribu kupima uwezo wako kama umeelewa matumizi ya karibu. Kama umeelewa zaidi, unaweza kujadiliana pale kwenye chat kwa kutoka na maswali yako ama kutoka na mifano tofauti tofauti ya matumizi ya karibu, ili tuweze kuelimishana kwa pamoja. Nawatakia kila la heri, mimi nimekuwa nahodha wako Otieno Mjomba. Hadi kipindi kingine, majaliwa.